Kwa sababu ya hicho mbingu zimekuja kwa ajili hicho. Walivyoenda utumwani miaka 430 watu wameshasahau. Hakuna atakayemkumbuka Mungu. Maana mpaka Mungu anapowatokea anaanza kujitambulisha. Anasema, "Mnajua mimi naitwa Mungu wa Ibrahimu." Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Allah, wewe ndio Mungu wa Yakobo, huyu mzee ambaye alikuja huku. Vizazi vimeshasahau. Unajua ikifikia mahali mtu unampigia simu alafu anaanza kukuuliza, "Hivi ni nani mwenzangu?" Kashakusahau. Amen. Hiki kizazi miaka 430 watu wameshamsahau hata huyo Mungu. Wanajua miungu ya Misri. Mungu anapomtokea Musa anamwambia, "Let me introduce myself to you." Acha nijitambulishe Bwana. Umelelewa kule Misri, umejua miungu ya Misri. Lakini kuna Mungu mwingine ambaye yamkini hujawahi kumsikia. Ninaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio Musa anaanza kuvuta picha. Anamwambia, "Kulikoni mzee, kuna kitu gani kimekuja?" Ukisoma maandiko anasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Sio kilio tu, lakini pia maandiko anasema Mungu akalikumbuka agano. Kwa hiyo sio vilio vyao tu vilimfanya Mungu awatazame. Sio sauti zao kwa sababu wanateseka zilimfanya Mungu aje. Lakini maandiko anasema Mungu alisikia vilio vyao upande wa kwanza. Aliposikia vilio akaanza kukagua, hawa ni kina nani? Niliwaishi nao kwa namna gani? Okay. Alipocheki upande wa pili akakuta kuna agano linaimba. Hawa ni watu wako. Ibrahimu alipatana na wewe. Ukamwambia utampa uzao mwingi. Ukasema uzao wake utamiliki maadui zake. Leo uzao huu umemilikiwa. Je, Mungu kwa nini unafanya hivi? Ni kama unataka kumsaliti Ibrahimu ambaye mlipatana ya kwamba utampa watoto wengi sana, utampa kizazi na hao watoto watamiliki maadui zao, lakini leo wamemilikiwa. Huoni kama Mungu anamkosea huyu mtu? Maandiko yanasema Mungu akaliangalia agano, akalikumbuka. Nikwambie hivi, kuna mambo Mungu anawafuatilia watu, si kwa sababu tu kuna watu wanaomba. Kuna watu walipatana na Mungu hapo kabla, wakaweka mapatano na hawa watu. Kwa sababu ya hayo mapatano, iwe usiku iwe mchana, kuwe ni gerezani kuwe ni chini sana, mbingu zinaingia huko. Bwana